Laana ya Utupu. Mwandishi na mtunzi ni Kasim Safi na msomaji wako ni Abu Tafawa, mjukuu wa milimani. Siku iliyo njema alizaliwa mtoto wa kike mzuri isivyo kawaida. Mtoto huyo alikuwa mzuri kiasi ambacho hata baba yake mzazi alimtamani pindi walipokutanisha macho kwa sekunde 3. Nyumbani kwao kuligeuka kivutio cha wengi, kwa maana ya kwamba kila mtu alitamani kufika kwao na binti huyo, lengo tu afurahie mwonekano wake. Jina lake aliitwa Penina, lakini wengi walifika mbali na kumuita Penina kisura kwa sababu ya uzuri wake. Kosa moja tu alilolifanya Penina na baba yake mzazi liliwagharimu watu wote. Yapi yaliyojiri? Ongozana nami msimuliaji wako ili sauti yangu ikafanyike masaji sikioni mwako. Miaka 15 baadaye, Penina alikuwa mkubwa, yaani kama ni tunda basi lilikomaa, na vijana wengi walishinda chini ya mti kulingoja lidondoke tunda hilo walitafune. Uzuri wa Penina uliwachanganya wengi sana. Kuna wakati hata baba yake mzazi alikuwa akimtazama Penina kisha kujisemea, hakika binti yangu ni mzuri mpaka nahisi kuzidiwa. Kuna siku Penina alienda kisimani kuchota maji. Kisimani alikutana na binti aliyejitambulisha kwa jina la Sandra. Sandra alimuomba Penina awe rafiki yake, lakini Penina alikataa ombi lake, na hii ni baada ya kutomwelewa binti yule kwa jinsi alivyovaa. Sandra alivalia nguo zisizo na maadili, hivyo Penina akaona Sandra hawezi kuwa rafiki anayemfaa. Sandra alikasirika baada ya kuambiwa vile. Alisimama kisha akapotelea mgongoni kwa Penina. Penina alihisi hali ya ajabu, hali ambayo haikuwa kawaida, hivyo aliamua kukimbia huku akiacha kila kitu kisimani. Tangu siku hiyo, Penina ni kama alibadilika, macho yake yalichange, na kila aliyemwangalia aligandishwa na kubakia kimya na asiseme kitu. Penina alikuwa na kauli yake moja, ukimwangalia na akakuangalia, alikuwa akisema, if you love me then tell me. Tangu hapo Penina alianza kuugawa mwili wake kwa vijana ambao aliwatamani yeye. Jambo hilo liliwashangaza wengi katika kijiji hicho. Walijiuliza maswali mengi, lakini majawabu yalileta ubishi kupatikana. Wanaume wengi waliteswa sana kwa sababu wengi walimpenda mara tu baada ya kukutanisha macho yao na yake, lakini sio kila aliyempenda basi alimpata. Hapana, wale tu ambao Penina aliwatamani yeye mwenyewe ndio pekee aliyowapatia nafasi ya kuugusa mwili wake. Mateso hayo hayakuishia nje, bali yalifika hadi ndani kwao. Unaambiwa Mzee Upete kila alipoangaliana na mwanae basi pale pale aliishiwa pawa. Penina naye alifanya kusudi la kutaka alale na baba yake mzazi. Mama yake Penina alishikwa na presha siku moja na akafariki, na hii ni baada ya kushtushwa na mwenendo wa Penina. Penina aliwaumiza vichwa wengi ambao walitafakari ni matatizo gani yamemkuta Penina hadi afikia hali hiyo. Siku moja usiku wa manane, Mzee Upete aliukosa usingizi. Sebuleni aliketi, mawazo yote yalikuwa kwa binti yake Penina. Haukupita muda, Penina alitoka chumbani kwake na kuelekea maliwatoni. Mzee Upete pawa ilimwishia kwa mara nyingine. Penina alitoka chumbani kwake mtupu na mali zake zote zilikuwa wazi. Yote hayo yaliyokuwa yakifanyika, kuna siri kubwa sana iliyokuwa imejificha. Mzee Upete alishindwa kukaza siku za uchogoni, akapita na utupu wa binti yake. Na tangu hapo hali ilibadilika na kijiji kizima kilitawaliwa na giza. Mtabiri mmoja alisikika akisema, jambo hili sio bure,
kuna mzazi kautumia utupu wa mwanaye, ikumbukwe kuwa hiyo ni laana kubwa ambayo inaweza kuteketeza kijiji chote, na hapa kinachotakiwa ni kumfahamu ni mzazi gani kautumia utupu wa mwanaye. Siri nyingine iliyokuwa imejificha ni hii: yule aliyemtokea Penina kisimani na kudai awe rafiki yake, yule hakuwa mtu wa kawaida wala binadamu wa kawaida, bali alikuwa mmoja kati ya mizimu ya Udembe Mdogo. Kwa nini iwe mizimu ya Udembe Mdogo? Kijiji kile hapo awali kiliongozwa na Mfalme Ongelo. Mfalme Ongelo alibahatika kupata watoto wawili tu, na ambao walikuwa mapacha. Mapacha hao, mkubwa alimuita Udembe Mkubwa na mdogo akamuita Udembe Mdogo. Sasa baada ya kufariki baba yao, falme ilibakia mikononi mwao, lakini tangu warithi falme hiyo hawakuwahi kuwa na maelewano mazuri. Muda wote walipigana vita na kutishiana kuuana. Mwisho Udembe Mdogo alizidiwa, kisha kufukuzwa na Udembe Mkubwa. Udembe Mdogo alienda mbali, na huko alianzisha falme yake, na wachache waliompenda basi waliongozana naye huko. Katika kijiji hicho ilikuwepo siri moja tu, na ambayo ilikuwa ndo udhaifu wa falme ya kijiji hicho. Baba mzazi au mama mzazi hakutakiwa kushuhudia utupu wa mwanaye pale atakapokuwa mtu mzima, na tena ikitokea mzazi akautumia utupu wa mwanaye, basi adhabu itakayotolewa na mizimu ya eneo hilo ni kifo kwa watu wote. Baadaye Udembe Mdogo alikuja kujua siri hiyo, na yeye hakuwahi kuambiwa kabla na baba yake. Badala yake aliyeambiwa siri hiyo alikuwa ni Udembe Mkubwa. Basi ndipo Udembe Mdogo aliamua kumtumia Penina Kisura ili kuiteketeza falme ya Udembe Mkubwa kama sehemu ya kulipa kisasi vile ambavyo alifukuzwa kama mnyama na kaka yake Udembe Mkubwa. Udembe Mkubwa aliwaagiza waganga wa falme wafanye msako wa kumbaini ni yupi aliyetumia utupu wa mwanaye. Haikuwa kazi rahisi, kwani Udembe Mdogo aliwaficha Mzee Upete na binti yake kusikojulikana, na huko aliwalazimisha waendelee kutumiana utupu wao. Kadiri walivyozidi kutumiana utupu Mzee Upete na binti yake, ndivyo mateso yalivyozidi katika falme ya Udembe Mkubwa. Mifugo yote ilikufa, wanawake wote waliokuwa wajawazito walipoteza mimba zao, walinzi wote wa falme ya Udembe Mkubwa walishikwa na stroko na hawakuwahi tena kuamka. Bahati ya falme ya Udembe Mkubwa ilikuwa ndani ya siku 3 tu, na baada ya siku ya 3 basi ni kifo kwa watu ndani ya falme ya Udembe Mkubwa. Mfalme Udembe Mkubwa alijitahidi sana, lakini hakufanikiwa, japo alibahatika kujua ukweli kuwa Mzee Upete na mwanaye Penina ndo wametumiana utupu. Lakini pia alijua Udembe Mdogo ndiye aliyepanga mpango wa kuiteketeza falme ya Udembe Mkubwa. Falme yote ya Udembe Mkubwa ilivamiwa na mafuriko ya jua. Watu waliunguzwa vibaya mno, ardhi nayo iliota miba. Watu walichomwa vibaya mno. Siku ya 3 watu wote walikufa na vitu vyao vyote viliunguzwa vibaya mno. Mzee Upete naye laana ilimpitia, lakini binti yake Penina Kisura yeye hakupitiwa na laana hiyo, na ndiye mtu pekee aliyesalia katika falme ya Udembe Mkubwa. Sandra alitoka ndani ya mwili wa Penina, lakini alimwachia kumbukumbu ya vitu vyote alivyomwongoza avifanye. Penina aliishiwa pawa, alilia kilio kilichokosa majawabu. Penina alijilaumu sana kwa kujiona yeye ndiye sababu ya kuteketezwa kwa falme ya Udembe Mkubwa. Kisasi ni kitu kibaya sana, kwani kinaweza kuharibu maisha ya watu ambao hawana hatia. Uhasama wa watu wachache unaweza kuwagharimu watu wengi sana,
ambao hawahusiki na uhasama huo. Tukatae uhasama wenye kuzaa visasi vibaya na tuyakaribishe maelewano mazuri yenye kutuweka sawa mara baada ya kukosana. Mpaka hapo sina la ziada. Tukutane tena katika vigongo vingine. Ni Skiza Times, simulizi za nyakati na Kasim Safi, Abu Tafawa mjukuu wa milimani.